Ningeruka ruka mgeniona, maana mimi yasinaga na aibu. Ningeruka ruka hapa uwanjani. Lakini kuja kukuta mfuko huko vide kabisa, nikashiba nifanye nini. Lakini nawashukuru wote ambao mmesimama hapa, mkacheza, mkaimba. Hususan yule kijana mdogo, sijui jina lake anaitwa nani. Baunda. Ah! Yaani huyo. Wewe na wimbo wako ukauimba kwa kweli ni vizuri sana, wakusapoti. Kwa hiyo nafikiri tu shule ndo nini? Si watu wanasoma na wanakosa hata maisha. Na mtu anaweza kaimba sisome, lakini ukakuta maisha yake yako juu. Kwa kweli ile yani ile wimbe yani sijui ni imenibariki kupita kiasi. Kwa Mungu akusaidie na familia yako, sijui hata. Huyu mtoto anaishi kijiji gani? Anaishi ni wa zoni ya 3. Ni wa Kide. Zoni ya 4. Mimi ningetaka utanitafuta nione familia yako, nione mama yako na baba yako. Maana kuna watu wengine wanakuaga wana mambo, akiona hivi anasema, kwa nini unaachia tu mtoto anaimbaimba? Hapana, hapana, hapana. Kwa kweli baba, Mungu akubariki sana. Umepewa sauti nzuri, halafu unaimba, yani unazijia hata wengine kabisa wakubwa. Kwa kweli Mungu akubariki. Mimi nitataka nijue baba yako na mama yako, nikutane nao wakusupport. Mpira unafikisha mtu mbali. Nyimbo zinafikisha mtu mbali, michezo mbalimbali inafikisha mtu mbali. Kwa maana hiyo wasikuziwie, wakuachie nafasi ya kufanya repetition yako, mambo yako mengine unayafanya, lakini usisahau sana masomo. Sijasema ndio sahau masomo. Ehe, uko nenda kwenye shule. Jamani, ndio hilo, mimi sina mengi. Ninashukuru tu kwa hilo na ninashukuru vijana. Lakini kuna yule dada amekuja nyuma, ningeenda naona hata jinsi anavyochezaga, maana sikiaga anacheza sana yule. Yule dada yule namuonaga tu kwenye mtandao, hapo ningemuona tu live kwanza leo. Nani anaitwa nani? Ndio chopia huyo. Basi wanataka nione hata kidogo utakavyocheza. Bae, basi kwa hiyo ninashukuru sana kwa mambo mmeyafanya, ni mazuri. Ninashukuru tena, amani ipo. Mambo yamekwenda vizuri na Mungu aendelee kuwabariki. Na mimi nafikiri nitaendelea kutangaza kwamba hapa kuna wewe. Acha kabisa. Haya, asante. Aya.